haya kuanzia nambari 36 allah anasema illa ashabu lyamin isipokuwa watu wa mkono wa kulia au watu wakuliani fi jannati yatasalun pindi ambapo wapo katika pepo wanaulizana wao kwa wao ani lmujrimin kuhusiana na habari za watu wa motoni wanasemaje ma salakakum fi fisakaru wanauliza watu wa watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni ma salakakum fi sakaru ni kipi ambacho kimekupelekeni katika moto wa sakaru kimekuingizeni katika moto wa sakaru qalu watu wa motoni wanawajibu watu wa peponi lamnakuu min musallin jambo miongoni mwa mambo allah anasema sababu za watu wa motoni kuingia motoni kutokana na majibu ya watu wa motoni lamnaku minalmusalin hawakuwa miongoni mwa wenye kusimamisha swala kwa nini limetumika neno hili hawakuwa miongoni mwa wenye kusimamisha swala na lisitumike neno hili hawakuwa miongoni mwa wenye kuswali kwanza kuna tofauti baina ya yule anaesimamisha swala na baina ya yule anaiswali na tofauti hizi anazizungumzia allah subhanahu wa taala allah aliposema

aza huyu anayeswali ni upi huyu anayesimamisha swala ni upi huyu anayesimamisha swala ni ule ambaye anafata taratibu anafata kanuni anafata sheria anafata maamrisho ya swala kwa maana swala zote anakuwa ni mwenye kuziswali dhuhuri lasiri magharibi insha alfajiri anakuwa ni mwenye kuswali swala zote haswali ijumaa mpaka ijumaa haswali idi mpaka idi haswali mwezi mpaka mwezi anakuwa ni mwenye kuziswali swala zote tena kwa kufata amrisho taratibu kanuni zote za swala huyu allah ndo anamwita mtu huyu anayeswali kwa, kwa mfumo huu ndo allah anamwita amesimamisha swala lakini huyu anayeswali

maneno ya watu wa motoni lamnaku min almusallin hatukuwa miongoni mwa kusimamisha swala lakini allah anaendelea kusema walamnaku nutimu watu wa motoni wanaenda kuwajibu watu wamotoni wapeponi lamnaku nutimu lmiskin hatukuwa miongoni mwa wenye masikini jiulize mimi nawe ndugu yangu mwislamu maskini wangapi wanatembea barabarani maskini wangapi wanatamba na njia masikini wangapi wanazurula katika majalala ni nani miongoni mwetu ambaye amemchukua masikini akaenda kuishi naye katika nyumba yake yakeya historia ya bwana mtume wasalama alimkuta yatima yatima ambaye amefiwa na wazazi wake yatima ambaye ni masikini bwana mtume akaonyesha mfano akamchukua yule akaenda kuishi naye katika nyumba yake na bwana mtume ndiye kigezo chetu sisi wa islam allah anasema in kuntum tuhibuna llah fattabiuni ikiwa kweli mnampenda mwenyezimgu basi tumfuate bwana mtume muhammad yuhbibukum llah kwa kitendo cha kumfuata mtume muhammad matendo yake mambo yake mwenyezimgu atakuwa ni mwenye kutupenda sisi allah anasema kana lakum fi rasulillah uswatu lhasana hakika mna kiigizo chema wa kumuiga matendo yake mambo yake na hisi mwingine isipokuwa ni bwana mtume muhammadi alayhi wasallam bwana mtume alimchukua masikini akaenda kuishi naye katika nyumba yake miongoni mwa sababu za watu kwenda motoni allah ananukuu maneno ya watu wa motoni lamnakunutimu lmiskini hatukuwa miongoni wenye kualisha masikini وكنا lakini tulikuwa tupo sambamba tulikuwa tukiandamana tulikuwa tukifungamana tulikuwa tukiongozana na wale ambao wenye kwenda katika kumwasi mwenyezimngu subhanahu wataala kwenda katika yale ambayo alioakataza allah subhanahuwataala wakuna wa nahudhu maa lhaidhin katika mipira ambayo haina tija kwakwewe wewe unaenda katika mamisi wewe unaenda katika vigodoro wewe unaenda katika mambo ambayo mwenyezi mungu kayakataza e shadid kwa kwa masikitiko makubwa na baadhi ya watu wanawachukua watoto wao wanawapeleka katika maeneo ambayo yanafundishwa mambo ya kikafiri nini umemwandaa mtoto wako nini umejiandalia umejiandaliaa unaambatana na wale Una ambao wenye kwenda kumwashi wa Ta'ala katika bao wewe kuzini wewe kuiba wewe kulariba wewe kila kilichokuwa kibaya wafanya wewe nini utaenda kujibu mbele ya allah subhanahu ta'ala moja miongoni mwa sababu za watu wamotoni wakuna nahudu wa wakunna nukadhibu biyaumiddini lakini pia huyu alikuwa akisema hakuna siku ya kiama hakuna siku ya malipo hakuna siku ya kuhesabiwa kila mmoja atakuwa nalake mwenyewe anauliza masali ya ajabu yajabu ni nani aliyekwenda huko akarudi Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wa kunna nukathibu biyaumid din lakini Allah anaendelea kuanuku watu wa motoni hatta atana yake mpaka leo hii tunaona moto wa jahannam ndio ule imetufikia yakini tunaona ule pale hatta atana yake ndio imetufika yakin Allah anasema fama tanfauhum shafaatun shafiin hawatopata muombezi wala uombezi wa kuombewa hawatopata uombezi wala muombezi wa kuombea kwa maana hao watu watakaoingia katika moto wa sakar hata ile dua ya bwana mtume muhammadi salillahu aleihi wa salama hawatobahatika kuipata ni dua gani angalia katika hadithi iliyopokelewa na abu huraira radiallahu anhu anasema Abu Huraira uti ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bila hami bwana mtume aliletewa pande la nyama iliyopikwa farufi ilaihi dhirau akawekewa juu ya mkono wake wa kana tujibu nyama ile ilikuwa ikimpendeza mno bwana mtume fanahsa minha nahsa thumma qala bwana mtume akangata nyama ile kwa ncha ya meno yake kisha akasema maneno yafuatayo ana sayyidun nasi yawm alqiyama mimi ndio bwana wa watu wote siku ya kiyama wa hal mimma dhalika lakini mmejua kwa nini imekuwa hivyo yajmau nnasi lawalina walaghirina fi said wahid watakusanyika watu kwanzia wa kwanza baba yetu nabiullahi adamu alayhi ssalam mpaka wa mwisho wake katika kiwanja kimoja dai wanamsikiliza msemaji tu ni mmoja watau siku hiyo watau nnas utaliona jua limeteremka kutoka hizo maili tisini na mbili miloi limeteremka na kuwakaribia watu kwa kiwango wasichokiweza kukivumilia wala wasichokiweza kabisattaanzaona ii kilichokufikia wa wakutuombea siku ya leo watu wanaanza kuulizana wengine wanawajibu fa biadam twendeni kwa nabiullahi adam aweze kutuombea kwa allah watu wa motoni waende motoni watu wa beboni waende beboni watu wanatoka wanaenda kwa mpaka kwa nabiullahi adam wanafika kwa nabiullahi adam ambia anta aba lbashari wewe ndi baba wa wanadamu wote wanadamu wote wameumbwa kutokana na wewe wewe ndi wa kwanza mwenyezimngu kakumba kwa mkono wake hal tara ma nahnu fi unaona nini siku ya leo idhhabu ila llah nenda kwa allah utuombe fayahkumu bainana atuhukumie baina yetu falyadhhabu ahlu nari ila nari wa ahlu ljannati ila ljannati watu wa motoni wendi wa motoni watu wa peponi waende peponi adamu anasema mimi mimi ambaye niliambiwa ni sile tunda la mti nikala nafsi nafsi na ya kwangu na ya kwangu idhabu ila gheri nendeni kwa mwingine idhabu ila nuhu alaihi salam watu wanatoka wanaenda mpaka kwa nabiullahi nuhu wanawambia nabiullahi nuhu wewe ndiye ambaye mtume wa kwanza kutumwa na allah subhanahu wataala kwenda kuwaonya watu mbalimbali haltara ma nanufi mnaona nini siku ya leo idhabu ila llah nenda kwa allah utuo be fa bainana hatuhukumie baine yetu ahlu lnari ila lnari wa ahlu ljannati ila ljanna watu wamotoni waende motoni watu wa, wa peponi waende peponi ni wanasema mimi mimi ambaye niliomba dua kwa allah subhanahu wataala asimwache yeyote katika mgongo wa ardhi makafiri bali awaangamize wao na watoto watakaozaliwa na wao ili asije kutokea kafiri nyingine nafsi nafsi nami naya kwangu naya kwangu idhabu ila gheri nendeni kwa mwingine idhabu ila ibrahimu alaihi salam watu wanatoka wanaenda kwa nabiullahi ibrahim nabiullahi ibrahimu anaambiwa manabii na mitume wengi wametoka katika kizazi chake kwa ismaili pamoja na isaka

miongoni mwa uongo ni ule ambao nabiullahi ibrahimu alipokaa na makafiri akaona nyota akasema hii nyota ndo mola wangu akaona jua akasema jua ndio mola wangu akaenda kwa mfalme akasema huyu mfalme sarai si mke wangu bali ni dada yangu ni miongoni mwa uongo aliosemaablaasemanafs nafsi nafsi na ya kwangu na ya kwangu niliongopa mbele ya mwenyezimgu subhanahu ila ghairihi nendeni kwa mwingine tena idhab alaihi salam wanatoka wanaenda mpaka kwa nabiullahi musa alaihi ssalam nabiullahi musa naye anasema nafsi nafsi namina na ya kwangu na ya kwangu idhabu ila ghairi nendeni kwa mwingine idhabu ila isa alihi salam watu wanatoka wanaenda mpaka kwa nabiullahi isa ama yesu alaihi salam nabillahi isa ama yesu naye anasema nafsi nafsi nami na ya kwangu na ya kwangu idhabo ila ghairihi nendeni kwa mwingine tena idhabo ila muhammad

الله نسيمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين هاتوكوكو توما اسمكو رحمة رحمكو فيوتي lakad jaakum rasulu min anfusikum azizu alaihi manitum arisu alaikum bilmuminina raufu rahim huyu mtume aliyekujeni kutokamana na nyinyi japokuwa anamshulilisha mno yale mambo mazito aliyokuwa katika, katika ibada zenu mizimu makaburi mapango mnaabudia bwana mtume anaengeika mno bilmuminina rahim lakini kwa umini ni mpole na mwenye huruma wainaka la ala khuluqin adhim uko juu ya tabia njema wanaambia bwana mtume wanamsifia kwa sifa tofauti tofauti hal tara ma nahnu fi unaona nini siku ya leo idhhabu ila llah nenda kwa allah wutuombee fayakumu bainana watu wamotoni wa na motoni watu wapeponi waine peponi na bwana mtume anasema ana laha mimi ndiye wakuwapelekeni mbele ya allah subhanahu wataala mimi ndiye wakuwapelekeni mbele ya allah subhanahu wa taala ana laha ana laha, laha mimi ndiye wakuwapelekeni mbele ya allah subhanahu wa taala bwana mtume anatoka na lote anaenda mpaka katika tahta ya arshi ya mwenyezi mungu anaanza kusujudu na kumwambia mweneno mwenyezi mungu kwa kadiri atakavyofundishwa na allah subhanahu wa taala anaambiwa nyanyuka waumbee sema nani unataka katika waja wako wawo ni wenye kutoka lakini hawa watakawaingia katika moto wa sakaro allah anasema fama tamfauhum shafaatun shafiin hawatopata mwombezi wala uombezi wa kuombea kwa maana i hata dua ya bwana mtume muhammadi sallallahu alehi wasalama hawatoipata hawa ambao watakawaingia katika moto wa sakaro